Itora inerea thafaka ni thaine wa PCEA bethi memorio hidi ya igogo nari ya kwa mura kanithoyo. Nekuwa ikari ya matora matigane tege shigo inikia ole kalau na uljor rock. Maitekire gutare ya thinori ya umagiete kwa hidari ya mierie na kuona matirara gatoro maketigira kwenye mario ni ya ishima kiria. Magito ogorio ni modareta wa iria ine prezipitare samuru moreithi. Atogori ya kanithoyo matari iri ngobe mirogwena na igere. Gokomaga na mere ma mirogwena na idhathato. Borina ngodu mirogwetano na mugwaja. Bata mirogwere na idhathato. Bebe hamona warushia domatiga nete neshieto kwa hidari ya mierie na. Watu wameibiwa ngobe. Wameibiwa kodoo na buzi. Wameibiwa kuku. Mazao yao ya mashamba kama vile viazi, mahindi imeibiwa. Wengine wameibiwa miti, wamepanda miti kwa shamba imeibiwa, trees and home breakages. Nyumba they are broken into na watu wanaimba vitu kutoka huko. Reverend Samuel Kamotoku mamwena wa Orojoro roko ni umuare matogetio ruoru nene. Thutha wake koiyo guko makeria mamirogo mugwaja. Mini mmoja ambaye ameibiwa kuku zangu na mimi nimeibiwa mara tatu. Na ya mara ya kwanza niliibiwa kuku 36. Mara ya pili nikaibiwa kuku kama 27. Alafu mara ya tatu nikaibiwa kama kuku 18. Kamoto atariri ya ishi ya yama koreto makihudhira dawa ya kogoni ya doha mwena goko. Akio gerera na kugao na madhigo tuwara mateta mao kore foridhi ya rema makuhere irie. Gotire makinya marumu matasho kagio. Nimekua nikienda police station ya hapo Orjororoko na mina ripoti na ninaadikiwa statement. Na ninasema hivyo mini nimesema. Lakini hakuna kitu ambao kinashukwa. Mina fikiri hii kuku sinashukuriwa wakati wa usiku na sinaenda na kabazikegina kanatoka huko Gumuruti. Alafu kanapitia hapa, diyo sababu tunasema, hii nini ya boisio siwekwe. Samuel Mwagie Moremiku maitora iniriri ya thafao lkalao na kiatare iri ngobe shia keigiri shairi ya nishirega koyo na magari ya mago shie kinyirama koreto makere igai higa kumana na kuagagu oko kwega kwa unyitiriri kuma kore dhrikari. Mnamo tarehe 26 kama nakumbuka vizuri. Niliibiwa ngombe zangu mbili. Moja ilikuwa imezaa, ilikuwa naikama kama kilo 9 ya maziwa, na ingine ingezaa hiyo hiyo mwezi ya iliyofuata ya Disemba. Lakini sasa wakati niliamuka usubuhi kwenda kukamua ngombe, nilishangaa sababu nilikuta ngombe hakuna. Nimoretie honge cia ugitari mwena uyu metikire kugatha icoka na oho makiendekithia gucokio kwa nyambo cia forithi niguo kuhitana na aici aya. Have declared a month of players. A whole month and 1 week because we are starting tomorrow. A prayer and a fasting over the insecurity na huu wizi ambao unaendelea. Ikinyaria ikaria ya kwihinga thiku 48 kionereria kia urito wa Wuici uri okoretwo magomeire mwena uyu riu makihoka honge cia ugitari mwena uyu ni ikwarahuka na matashuki ikinyaria kumataithia. Handuini ya Kameme TV kuma Tumaini Olkalau County ni ya Nyandarua ni jitagwo Francis Mwangi wa wira.